Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua marketing manager wa Tecno kwa hapa Dar es Salaam ni swaiba wangu mkubwa sana. Hakuna event yote ya Tecno inafanyika hapa Dar es Salaam mimi sijui. Lazima nijulishe. Ndio maana nikaja. Na ndiye yeye ndio aliniambia kwamba Hispania kwako. Anyway, kazi nzuri by the way. Ya Tecno. No, no, no. Nakusifia tu spa umeitengeneza vizuri. Umedesign vizuri. Na naamini hata huduma pia zitakuwa ziko sawa. Thank you. Thank you so much. Na unakaribishwa. Wadada wako tayari kuhudumia kwa sababu tayari tumeshaanza huduma zetu. Nisikilize. Mimi na mpango mzuri ambao utakufanya wewe uweze kumweka mkononi Devi kiulaini. There you are, Jude. Tayari umeshapata muda kidogo kuongea na mimi, unatosha. Kwa leo mimi sina muda. Nini sasa? Hani, kwani hawa watoto tunaenda nao? Ni watoto wetu, unataka niwaache wapi? Si hapa nyumbani. Sidhani mimi kama hawa watoto wanaruhusiwa. Hivi si ni wewe ulioniambia uko kunatakikana familia? Ama unataka kuniambia watoto wangu mimi hauhusiani na Tesa, si ndivyo? Tima, mimi nimesema watoto wetu hauhusiani na Tesa. Kwani unanilazimisha kuzungumza vibaya? Bas kama ni familia ni lazima wataenda. Na kama kuna shida niambie papa. Ni sawa. Lakini nilikuwa nakuuliza tu kwa sababu. Hivi unadhani huyo kibibi atamwacha mtoto wake akaenda peke yake? Au unataka sisi tu tuonekane matahira tujielewe tuache watoto wetu nyumbani? Pasipokuja tunakaa kwa siku ngapi na kwa muda gani? Tima, mimi nilikuwa nakuuliza tu. Hakuna ugomvi wala shari hapa. Wewe. Unafanya nini? Mmekuja kufanya nini hapa? Anafetuko rafikika bana una chafi yani ananyoa tu demo lake kama chafi amemjia gafu au pia miaka. Umefuata nini wewe kwako hapa? Hii ni sehemu ambayo kila mtu anatakiwa kukaa. Na mimi nimekuja tuna starehe zetu. Wewe unataka nifuate nini? Wewe usinitema majibu ya kufedhulu umesikia wewe? Wewe unaishi kwa fedha zangu unakula fedha zangu umesikia? Usinitema na kijinga jinga umesikia wewe? Chikeni. Ha. Zumeni. Wewe una hela? Hela unatoa wapi? Wapi? Wewe usinitema mambo yangu umesikia? Hebu ngoja. Kashaulo, Kashaulo. Hebu niachie. Hebu niachie.